Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya anga inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani yote ziwa Victoria na ziwa Nyasa na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Tanganyika. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo mengi ya nchi yakionekana kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yote ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Kagera pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya Lindi na Mtwara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada. Tunakutakia wakati mwema.